Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutajifunza katika somo la ndoa ambalo lina kichwa kinachosema uchumba. Kwa wale wazungu wanaita courtship. Basi kwa kwanza kipindi chetu, naomba tufunge macho tuweze kuomba. Asante Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, umetulinda, umetuongoza. Mfalme wa amani, asante kwa neema yako ya pekee sana wakati huu tunapoenda kutazama neno lako, lakini tunapoenda kujifunza somo hili, Mfalme wa amani, uliweza kubadilisha maisha yetu na hatimaye likatuongoze vyema, maana nimeomba haya kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Uchumba ni nini? Kuna tofauti gani kati ya uchumba, ndoa, lakini pia na urafiki? Leo tutajifunza zaidi au tutajikita zaidi katika neno uchumba, kujua maana ya uchumba, uchumba ni nini. So, uchumba ni nini? Uchumba ni mahusiano ya awali kati ya mwanamke na mwanaume ambayo wameahidiana, yani haijakamilika kuwa ndoa, lakini wameshaahidiana au ndani ya uchumba kuna ahadi juu ya kuja kuoana. Wengi tunashindwa kutofautisha kati ya uchumba na ndoa. Kuna mambo ambayo tunayakosea wakati wa uchumba, tunafanya mambo ambayo ni ya wakati wa ndoa, na mambo ya wakati wa uchumba tunashindwa kuyafanyia kazi. Sasa leo tutaona ni namna gani utajuaje huu ni uchumba, utajuaje hii ni ndoa, au vitu gani ambavyo vitakufanya wewe ujikite katika uchumba, usiingize ndoa ndani yake. Moja, katika uchumba kitu ambacho unapaswa kukifanya, moja, kumjua uliye naye ndani ya uchumba, kumjua uliye naye ndani ya uchumba. Lakini mbili, umfahamu vizuri. Mbili, kinachotakiwa kwenye uchumba, umwangalie, yaani jitahidi iwezekanavyo uwe. Kitabu cha Ellen G. White kinasema kwamba ikiwa ulikuwa unaomba mara 3 kabla ya uchumba, unapofika kwenye uchumba ongeza zaidi ya mara 3. Kwa hiyo wapendwa, hakuna kipindi kigumu kama kipindi cha uchumba, kwamba ni kivipi unaweza kumtambua huyu mtu ni sahihi, au ni kivipi unaweza kumtambua huyu mtu sio sahihi. Lakini pia kwenye uchumba kikubwa ni maombi. Unaweza wewe ukatumia akili zako, ukatumia fikra zako kumfuatilia au kumwangalia matendo yake, mienendo yake, ukafuatilia mpaka ukoo wao, lakini siri anayejua ni Mungu pekee. Kwa hiyo unapaswa kuomba, tunapaswa kuomba hasa wakati wa uchumba. Hivyo wapendwa, tunapokuwa wakati wa uchumba, tumuombe Mungu sana atusaidie kumuonyesha mwenzi sahihi katika maisha yetu, kwa sababu ni kipindi kigumu. Hatuogopeshi, lakini ni kipindi kigumu sana kibinadamu, kwa sababu ni wakati ambapo unatakiwa kumtafuta mtu ambaye atakuwa sahihi kwenye maisha yako, mtu ambaye atakuwa ni mtu wa maisha yako milele, hawezi kubadilisha. Hivyo tumwombe sana Mungu atusaidie kwa hili. Lakini pia tukiondoka hapo, kuna faida za kufanya uchumba kabla ya ndoa. Yaani kuna wale ambao umemjua binti leo, direct unaenda kufunga naye ndoa, au umemjua siku 2. So kuna faida za uchumba. Faida ya kwanza, kumjua mwenzako kiundani. 2, kuimarisha ndoa yako ya baadaye. 3, kujua namna ya kubeba madhaifu ya mwenzio, kwa sababu unapokuwa kwenye uchumba kwa kipindi hata kipindi tu cha mwezi mmoja, I think wiki 3, unapokuwa na mwenzio utakuwa unajua kabisa huyu hapendi hiki, huyu hapendi hiki, kwa sababu kama anakupenda kweli na kama ndio mwenzi sahihi kwenye maisha yako, kuna vitu ambavyo atafunguka
ukifanya atakwambia, lakini mwenzangu hivi na hivi na hivi. So tunapaswa sana kufanya uchumba, kwa sababu ndio wakati ambao wa kumjua mwenzi sahihi, lakini wa kujua namna ya kubeba madhaifu ya huyu atakaye